Kwa hiyo pale pale yani kisa kinachoanza ni kwamba baada ya kuzaliwa, baada mamake kumtupa akashtakiwa, mamake akachukuliwa kaenda kanyongwa. Kwa alizaliwa afu akasababisha mamake akafa. Umeona? Yeah. Ya kija kwenye jina ni Perfume, the story of a murderer. Kwa hiyo ni kazaliwa kasababisha kifo cha mamake. Yeah. Kwa akachukuliwa akaenda kalelewa katika hivi vituo vya kulelea watoto yatima. Amen. Ila akiwa tofauti na watoto wengine kabisa. Oh, yani treatment yao unamaanisha muonekano au jinsi alivyozaliwa yeye? Ah, yani utofauti ya kipaji chake. Yeah, alikuwa okay. Ana uwezo wa kunusa harufu ikiwa mbali sana. Yani unajua kwa mfano tunajua wanyama kama mbwa ni wanyama yeah, ambao wanahanya kabisa. Sasa yeye naweza nikasema uwezo wake ulikuwa unapita. Uwezo kama wanyama kama mbwa na nini. Yeah. Yani ni mtu ambaye anaweza kukaa hapa anaweza kanusa maji yaliyo mtoni na akajua kabisa kwamba labda ni ya baridi. Oh yeah. Kwa hivyo alipozaliwa katika Ufaransa ni watu ambao wanasifika sana kwenye kutengeneza perfume. Na moja ya kitu ambacho alikuwa anakipenda sana ni awe mtengenezaji mzuri wa perfume. Kwa hivyo yeah, alipata bahati yeah, ya kufanya katika kukua kwake baada yeah, ya kutoka kwenye kituo kile cha kulelewa na watoto yatima. Yeah. Akapata bahati ya kufanya kazi na mtengenezaji mmoja wa perfume mashuhuri sana. Lakini okay, akawa na mshangazi yule jamaa kwa sababu unajua utengenezaji wa perfume wanasema ni mchanganyiko wa harufu mbalimbali. Oh yeah. Zile ingredients yeah, jinsi utakavyoweza kuchanganya ipi iongezeke yeah, ipi zidi ndio utakavyoweza kupata perfume nzuri. Okay. Kwa hivyo yeye bila kuwa na hiyo taaluma yeah, ila alikuwa anaweza kaingia kwenye ile lab maabara yeah, akamwambia tu bosi wake, bwana mimi naomba uniachie, kuna mchanganyiko fulani nataka nikutengenezee uone. Amen. Akachukua perfume hii, akachukua hii, akazichanganya zikaleta kitu harufu nzuri sana. Lakini yeah, sasa yule bosi wake mwenyewe akawa anaona huyu kama ana kipaji kikubwa sana lakini hajui chochote. Kwa hiyo alichokuwa anamuomba bosi wake ni kwamba nifundishe ni namna gani naweza nikachanganya hizi harufu nikatengeneza, yani katengeneza harufu na nikatengeneza perfume nzuri sana. Amen. Kwa hivyo akamwambia sawa, mchanganyiko wa perfume ni sawa sawa na harufu 12. Kwa hivyo inategemea zile ingredient unazikaje, ipi zidi nyingine. Okay. Lakini ukiweza kuchanganya vizuri yeah, mwalimu wake ndo anamwambia sasa yeah, kwa bosi wake yeah, kama utaweza kufanya mchanganyiko mzuri yeah, wa hizi harufu yeah, anasema kwamba itatoa perfume nzuri na pengine harufu yeah, ambayo unaweza kutengeneza kwa mchanganyiko mzuri inaweza ikakufanya wewe duniani kwa kama hata Mungu. Yeah, yana kimaanisha kwamba ile watu wanaweza wakavuta ile harufu wakajihisi wako kama paradise kama peponi hivi yani watu wako fresh. Sawa kabisa. Kwa hiyo jamaa baada ya kujua hilo yeah, kitu alichokifanya ni yule bosi wake yeah, akawa amemwelekeza, basi haina shida, mimi nitakupa formula ya kuchanganya. Maana baada ya kumwambia tu hivyo akamwambia basi nitakutajia majina ya perfume yeah, ambazo yeah, unaweza kuchanganya na nini, unajua eh. Amen. Zikaleta harufu nzuri, afya akaondoka. Kitu alichoenda kufanya ambacho labda pengine ni kibaya sana yeah, ni kwamba yeye alitaka kutengeneza perfume ambayo itamfanya yeye awe yani kama watu wamsujudu kabisa. Okay. Ila sasa formula alikuwa anaitumia ni mbaya sana. Yeye alikuwa anaamini kwenye harufu za wanawake. Na kitu alichokuwa nakifanya sasa, anachukua wanawake, labda kama anamchukua mwanamke mmoja, alafu inabidi amuue. Ndio maana wanasema perfume, a story of a murderer. Inabidi amchukue yule mwanamke amuue, akishamuua kuna mafuta fulani anampaka, alafu yale mafuta anatoa kwenye mwili wake, baada ya mafuta kama anakuwa anachemsha, alafu inakuja kuleta recipe, yani inakuja kuleta harufu fulani nzuri sana. Yeah. Kwa hiyo akawa anachukua kama unavyokumbuka mwalimu wake alimwambia kwamba inabidi uchanganye harufu 12 tofauti. Yeah. Kwa hiyo inamaanisha hapo ni sawa sawa na wanawake 12. Kwa yule mwanamke mmoja. Kwa hapana, yani anachukua wanawake 12 tofauti, achukua harufu zao tofauti, akizichanganya ndo atapata perfume moja. Ambayo inaaminika sasa hiyo perfume ndo itakuwa ni kama best kwa kwake yeye anavyoamini. Kwa hivyo alitoka kidogo ya mji ule wa Ufaransa pale, akatoka yeah, nje kidogo ya Paris pale, akaenda na akaanza sasa kufanya kazi sehemu nyingine tena perfume, lakini akiwa anafanya kazi kule kwenye mtu mwingine ambaye anadili na kutengeneza perfume yeah, yakawa anatafuta wasichana. Yani jamaa ana kipaji cha kunusa, kwa hiyo akinusa tu anajua hii harufu nikichanganya na harufu fulani ndaanza kitu kizuri. Kwa maana yake hapo, yani kunusa huku anamnusa msichana yeah, na jamaa anaweza kanusa, yani kwa mfano hata mtu kwa kilomita 10 anaweza kanusa.
Ya, endo unasema ana hiyo talanta. Hii harufu hii ni ya Sina the Bride. Kwa ni kimchanganya na Batuli Minhaji tayari kuna harufu fulani hivi yani. Kwa hiyo akasababisha matatizo sana kwa sababu alikuwa anatafuta mabinti wadogo. Kwa hivyo walivyokufa kama 4 5 ikawa changamoto tayari unajua. Afa kwa mara nyingi ana deal na mabinti kama wa matajiri. Okay. Eh, afa kwa namna yoyote anawapata. Kwa hiyo anawaua, anawapaka mafuta hayo afa anachukua hiyo harufu yao, anawakata na nywele. Kwa hivyo wakawa wanaangalia vile visa, wakawa kama labda kwamba huyu mtu anafanya nini. Mbona yani watu ambao anawaua ni wa aina hii hapa. Akafanya hivyo sana, akafanya akafanikiwa kupata karibia watu 11. Anawaua, anawakata nywele, anachukua harufu zao. Yes. Sasa nakumbuka kuna mara moja, kuna scene fulani hivi ambayo kama bosi wake alimfuata kama labda unajua zamani kipindi kile wanatumia zile wagon zile yeah, zile magari leo ya kuvuta kwa farasi kwa men yeah. Kwa hivyo alikuwa anajitayarisha bosi wake anapata kuondoka, lakini kumbe ndio alikuwa anamalizia kuweka kichupa kama cha 4 hivi cha perfume ambao ameshamua mwanamke alafu amechukua ile harufu yake ameweka kwenye kichupa. Sasa kitoni kama kikamdondokea. Kwa hivyo bosi wake amekuja kwa hasira sana. Kufika pale alivyosikia tu ile harufu asira yake yote ikawa imeisha. Akamwambia bwana ungeandaa tu ile gari tunataka kuondoka. Hiyo ni nguvu ya perfume ya kichupa kimoja na kitone hiko. Kitone. Imagine zikichanganywa harufu 12 ambapo ndo mwalimu wake alimwambia ukichanganya zote hizi utapata perfume moja nzuri sana. Hata